Mimi naitwa Danur Ramdi Wahario, mimi ndio County Coordinator NGAAF, that is National Government Affirmative Action Fund. Tangu jana mpaka leo tumeweza kushirikiana na ofisi ya Nawiri Child Fund. Tumeweza ku train takriban youths 33 hivi kuhusiana na tabia nchi na amani. Amani na tabia nchi inaendana pazuri. Palipo na amani patakuwa na maendeleo kule mbele. Tumeweza kuwa train vizuri, wameweza kupata mambo mazuri kutokana na ushirikiano wetu. Have a tree planting session towards the end of this month together with the Nawiri Child Fund. Please tuhusishe pia vijana pamoja na ofisi ya Kenya Forest Service. Tukiwahusisha alafu tuweze kutangamana, tutaweza kuwa na mabadiliko ya hewa hapa Marsabit, haswa hapa Saku constituency. Tuliweza pia kushirikiana na hao mavijana, tukaweza kuongea mambo mingi kuhusiana na grant pale, tunaweza kuwapatia grant waweze kufanya application kama team, atuweze kuwasupport in one way or another ili waweze kujiendeleza through the activities. Wameweza kuidentify pia activities kama catering services, skills kama phone repairs, barbershop, barbering. So easy activities tutaweza kuwasaidia through it, tuweze kuwapeleka maybe kwa easy technical courses, for these short courses waweze baada ya kuhitimu tuweze kuwapatia equipment waweze kujiendeleza kimaisha. Aswa kama NGAAF tutaweza kuenda kama our scope always through the constituencies. Tutakuwa na constituencies ya Lesamis, North Horn na Moyale, pia tutaweza kuengage vijana waweze kujoin hizi vocational centers, tuweze kuwasupport kwa jinsi ambavyo tutaweza kama ni through our bursary program. Yangu ni hayo, tutaweza kutazidi. Na bado baada hapa tutaweza kuwa na partnership an MOU pale headquarter na watu wa Nawiri Child Fund ili tuweze kuendeleza mambo mengi, sababu venye tuliona programu yetu na programu yao ina align vizuri. Ili tuweze kusaidia community yetu zaidi, tumeona hii partnership ni ya muhimu na itafaa zaidi. Asante.